It is the 15th of July 2024, Monday afternoon, and I'm here to keep you on the daily updates here at Radio RFM. My name is Humphrey Omariba. Now, regarding the killings that have been ongoing in Kware Dump Site Pipeline here in Nairobi County, the DCI have successfully arrested the prime suspect who is behind the murders. Collins Jomaisa, a 33-year-old, has been arrested in Soweto Kayole here in Nairobi County today at 3 a.m. in the morning as he was watching the Euro finals between Spain and England yesterday night, or rather the night to today's morning. Now, the DCI boss Amin Mohammed has identified, according from the investigation, have captured different items, among them being 8 smartphones, 24 Airtel SIM cards, 5 rolls of bang, 4 huge clear cellotapes, 2 feature phones, 1 hard drive, 1 memory card, 1 machete, 12 nylon sacks, 6 men identification cards together with 2 female IDs, 2 title deeds, 1 pink handbag together with 2 pink female panties. Those are some of the items that have been captured by the DCI during the investigations. Now, according to the DCI investigations, according to the interrogation that was conducted to Jomaisa, the DCI say that Jomaisa allegedly admitted to have killed, sadly, his wife, who goes by the name Imelda Kalenyo, as the first victim, through strangulation to death before dumping her body. Now, according to the investigation, all bodies that have been discovered in the dump site have faced the similar killings, where they were lured, killed, their body parts mutilated, and then later dumped in Kware inside bags, or rather sacks. This morning at City Mortuary, various female leaders led by Embu Governor Cecily Mbarire have condemned the act by the prime suspect and other murder cases that have been ongoing in the country, stating that the National Police Service, together with the DCI, must conduct full collaboration on the investigation that is being conducted on those people who have been killed. Tumepata habari kwamba miri kwa hapa chini. Baada ya kupata habari miri kwa hapa chini, tumekuja tumejionea. Asubuhi tumetoa watu 6. Na sasa saa 8 tumetoa watu 3. Hiyo watu 4. Hiyo yote inakuwa watu 10. Tumeenda kuuliza askari, nyinyi kama nyinyi watu wa Kware hapa police station, mko karibu hapa na sisi. Hiyo miri ilipatikana acha hapo ndani. Na kazi yenu kama askari, mnafanya patrol, kazi nini? Instead ya kutuchibu, wametupiga tear gas, wanatukimbiza. Sisi kama wakaji wa Kware na Njenga, Mguru wa Njenga, tumepata miri 9 imewekwa kwa station ya Mguru wa Njenga. 10. Kware station. Tumepata miri imewekwa hapo. Na watu wamesaa kwa umetusua ni pikipiki wanazika. Sijana hatuna DI. Na vile ni bori ni sesani. Masikari wako hapo. Hakuna venye watu waneza kufapa shima ya Kware. Na tuko na station zimetusurround. Nikumaanisha wa maaskari wafanyangi kazi yao. Tumetoa sahi msichana mmoja na mvulana mmoja. Sawa, huu msichana alikuwa amekatakatwa. Amekatwa hapa tumbo. Sehemu nyeti imetolewa, imeanguka. Na bado kichwa imeka. Mekato wasichana tumetoa wasichana 8 na wazee wawili na ni mwili ni ndogo ndogo tu, vijana wa vijana so unaona get sia, tuelewi ni nini inaendelea. Alafu bado tukiendelea kuwatoa, tukaona tunatoa mili mbili wanakimbiza na gari. Tukauliza mbona wasilete Maria mkubwa, tukaenda post tuende tujue mbona hawaleti Maria mkubwa. Wakaanza kuturushia live bullet. Na zile 9 zimeenda 6. Sasa zaidi ya 20 ziko pale zimelala, na kuna watu sasa wako pale na makarao, wataki watu wengine wako pale. So lazima muhakikishe kama nyinyi mnafaitia raia, muende pale. Watoto wenye
tulichora college maandamano ya Tuesday. Nimewashuhudia wenye niliongoza mpaka maandamano wako kwa hii shimo. Wametolewa wakiwa na college hivyo hivyo. Tunataka justice. Wamekataa video. Wakatambia kuchukua video na kwa wakaepa. Watu wote gunia zinafanana. Eh, hey, ile ni leso ile. Na kuna bag fulani ilikuwa huko gunia. Mwamama amefukuzwa. The DCI, Amin Mohamed, has urged families that believe their loved ones have fallen short of prey to the victims of Jomaisa Collins to go to the city mortuary and conduct body viewing and identify their loved ones. That is what has been lined up for you here at Radio RFM. We'll keep you posted on what is transpiring on the investigations as time goes by. Remember, this is Radio RFM, home of African music. My name is Humphrey Omariba.